Hiviboko ni mbenuaga sabiri adui. Sababu mbenuaga mtoto wangu, alikuwa mtoto wajitumaini mtoto bote. Alikuwa ni mtoto, mwenye kuwa na akili, mwenye masomo, alikuwa mdezi mseo. Alikuwa na akili ya majaru. Nilikuwa na yuwa, umwele uzishata rupango ni msomeshe mpaka kuwe mtu wa kujongea mbele. Tunaishi na viboko hapa. Tumeshaishi nabe kwa shida sana. Hapa fasi tulikuwa nategemea kulima mashamba. Tunakomalisha kwa mihindi, maharagi. Lakini ile fasi yote hatulimaki tena juu ya viboko kuingia mule na vinaharibisha ile mimea yote.